balaa balaa tena. Harmonize azidi kutrend katika mitandao ya kijamii kwa jambo hili. Ni kawaida kwa Harmonize kuzingatiwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo hii Harmonize azingatiwa kwa jambo lingine tofauti sana. Ni furaha kwa mashabiki wa Harmonize baada ya Harmonize kurejea katika mitandao ya kijamii, na jambo nzuri kwa mashabiki zake. Harmonize aamua kuonyesha jeuri ya pesa leo hii baada ya kuipost hoteli yake mpya aliyoinunua kule Zanzibar Beach. Harmonize aamua kununua hoteli moja kubwa sana ya kifahari ya aina ya 5-star hotel kule Zanzibar. Hii ni baada ya watu kumponda mitandaoni, ikiwamo kina Baba Levo, na kusema kuwa Harmonize hana hela, ni msanii maskini kwa wote. Harmonize ameamua kudhihirisha hiyo kwa kununua hoteli moja kubwa sana ya kifahari kule Zanzibar. Tazama hoteli hii inayoaminika kugharimu zaidi ya dola milioni moja. Hiyo ni kisawasawa na pesa ya kitanzania bilioni mbili na pesa ya kikenya milioni mia moja. Hii ni habari nzuri kwa mashabiki wa Harmonize, na ni habari mbaya kwa wale wasiompenda Harmonize na kila kitu anachokifanya Harmonize. Sasa Harmonize ameamua kuonyesha hii, kudhihirisha kwa umma kuwa ikifika kama ni hela, yeye ni moto wa kuotea mbali. Hivi unafikiri alichokifanya Harmonize ni sahihi ama amekosea kwa kuonyesha mali yake hadharani? Hebu tupe maoni yako kwenye comment section, na usisahau kubonyeza alama ya like na subscribe kama bado. Tukutane kwenye video ifuatayo.